Sasa hiyo daktari itabadilisha lidi. Anabadilisha nini? Akiniunia mtoto mmoja. Mimi niko na mtoto mmoja, sina mwingine. Na anaamua kuua. Kwa hivyo sasa wameniua, wamenimaliza. Naomba serikali iingilie hii maneno yao. Wamenimaliza kabisa. Tunaongea na daktari sasa mkubwa. Akaambia ile chukua ni kama accident imekupata kwa barabara. Usichukue kama kitu kikubwa sana ama kitu muhimu sana. Nilikuwa mjamzito miezi saba. Sasa vile nilikuwa mgonjwa sana na mzee akua karibu, jirani akaenda akapigia mzee simu akakuja, mzee akanichukua akanipeleka hospitali. Hospitali nilipelekwa Homa Bay County, kulikuwa na mgomo ya madaktari. Sasa mwingine akamwambia mzee, Sigoveti nafanya kazi, mnaweza mkimbiza huko, mnaweza mkimbiza huko. Bila nilienda huko wakanipima kila kitu. Nikaambiwa sina shida yoyote isipokuwa niko na upungufu wa damu, anemia yani. Wakaniambia mzee hezi rudi na mimi kwa nyumba mpaka niongezwe damu juu tuko wawili na damu iko chini. Sasa nikaingizwa kwa ward, nikaongezwa damu. Sasa damu yenye nililetewa ya kwanza nililetewa kitu kama saa 3:30 usiku. Ya pili nililetewa saa 2:30 asubuhi. Keshoe. Keshoe. Sasa kesho nilikuwa nimerauka ili nimtoe sasa juu ile damu vile walikuwa nataka washampea damu mbili, sasa ilikuwa nilikuwa nataka nimtoe. Hapo ndio nikaambiwa hawezi toka mpaka niende mimi mwenyewe niende Kericho nitoe damu. Nikamuuliza na simseme tu bei na nilipe, wakasema pana lazima tuende tutoe damu. Malipo ilikuwa wewe kutoa damu. Nikasema at least wacha niende nitoe damu. Nilitolewa kiwango gani? 0.3 ile packet 3. Na wakati walikuwa ananiambia watoe 3 nikawaambia si kule ilitolewa alipewa damu 2, mbona hapa mtoe 3? Nikaambiwa hiyo ndio wa inakuanga, hivyo ndio wa inakuanga, moja inabaki itasaidia mwingine. Na labda uligundua lini labda blood group ambayo walikuwekea ilikuwa tofauti na yako mara ya kwanza? Nilikuwa nyumbani pale nikaanza kusikia kichwa, siwezi kaa chini, naumwa na mgongo, naumwa na chini ya tumbo, siwezi kaa kwa jua, siwezi fanya nini, kizunguzungu ikawa mingi sana. Nikarudishwa kwa hospitali. Sida ya hiyo mgongo, nilikuwa nalia mgongo sana. Siwezi kaa chini, siwezi lala, naumwa na mwili yote. Vile walienda wakapata mtoto wakishika tumbo, wanapata ni kujifunguni leba yenyewe, lakini kichwa hawasikii penye mtoto wa. Kwa kaniambia hiyo si hawana operation, wakani transfer UGIS. In case kuzaa inaweza kuja vibaya nifanyiwe operation haraka haraka. Hasa vile nilienda huko wakanipima. Kunipima kapata niko positive. Kauliza hapana. Ai, hebu itaeni mzee hapo nje aone chenye naona hapa. Kila wakati tukiendanga clinic tunaendanga na yeye tunapimwa na yeye na kuanga negative. Niliona ni kama ndoto ama ni kama mchezo tu. Nikasema sister, unaniambia ukweli ama unanidanganya? Akasema ukifikiria ni uongo nitarudia tena. Akarudia. Ikatoka hivyo hivyo. Mama akatoka huyu sasa akatoka mkali sana. Inaweza kuaje? Mpaka mimi sasa ndio nikampoeza. Kabisa nikampoeza kabisa. Akatulia. Akapelekwa kwa kitanda. Mzee akaitwa akapimwa, yeye akatoka negative, mimi niko positive. Wakasema maybe ni vile ni bado ninaumwa, naweza kuwa ni hiyo uchungu ninaweza leta hiyo kitu hivyo. Acha ni after kujifungua nikipimwa kitoke tu hivyo hivyo tu itakuwa ni hiyo kitu. Iko. Nilijifungua mwezi wa 4 tarehe 25. Asa after kujifungua kesho yake wakakuja mwingine akakuja tu, nikatumwa madam sister mwingine akanipima. Akapata tu majibu lepata jana ndio walipata tena leo. Sasa nikashindwa na mimi ni nini, nilikuwa sijawahi enda kuhanya nje, mzee wangu pia najua venye yako nini imeendelea ime happen. Kama mzee ana na mimi mbona hii kitu nimetoka wapi? Paka nikakataa nikaleta shida kwa hospitali. Sister akaniuliza, "Mwaongeza damu mahali?" Nikamwambia, "Eh."
kanuliza uliongezwa damu lini, kaambia ni mwezi wa pili mwaka na niliongezwa cigarette. Akaniambia basi uenda, hebu aende ulizie hiyo hospitali. Nili mwongeleza anze dawa. Alianza dawa. Hapo walilazimiza mimi pia wakanipea preps ninatumia. Nikapewa hapo pia wakanipea. Sasa tare 7 mwezi wa 5 nikapeleka complain, nikaenda police station kwanza kupiga report. Police station ya wapi? Ya Sondu. Wakaniambia enda Sigowe tafuta daktari mkubwa, usitafute sister wala hao wadogo, tafuta mkubwa wao. Ukae na wao chini, uongee na wao, muelezee hiyo shida yenye uko nayo. Kaniambia kuna kila kitu documents zao, nikamwambia niko nazo. Nikaenda na documents zangu. Tukaona daktari, daktari akaita sister akamwambia hebu leta faili ya huyu madam. Na daktari kwanza anaitwa nani? Dr. Langat. Nikaletewa faili yangu. Daktari akaangalia, akaita mtu wa lab. Mlaleta mtu wa lab akamwambia mimi nilikuwa client wao. Hapo na hata bila naangalia kitabu, anaona bila kitabu inasema nilikuanga negative. Na after 2 months vile niliongezewa damu hapa mwezi wa pili imekuwa positive. Why? Nikamwambia kama mnafikiria ninasema uongo, nipimeni mzee nje huyu, mimi ndio huyu. Nipimeni sahi kwa hiyo hospitali yenu. Tukaenda tukapimwa na mzee. Kunipima mzee akatoka negative, mimi nikatoka positive. Nikamwambia basi kitu ni ukweli. Ime happen hapa. Hata wao walikubali. Kitabu vile walileta, walileta kama wameandika karatasi yenye walitoa, hata ndio hii hapa. Walitoa ilisho wino ni negative. Lile na tieno ni positive. Wakaandika hapa mimi ni negative. Tarehe 7 mwezi wa 5. Tarehe 7 mwezi wa 5. Elisha, unaona hapo mmeandika negative. Elisha pia ni Elisha wino pia ni negative. Na ni tarehe same. Tarehe same zote. Tarehe same. Kitabu walikuja walichukua wakaenda kuandika kama washaleta hii majibu. Ni kama waligundua makosa wanajaribu. Wanajaribu ku exchange. Inatari kwa na exchange kama tushapewa hii karatasi tumebeba kwa mkono. Sasa kurudi tunaongea na daktari. Akaambia Ilian, chukua ni kama accident imekupata kwa barabara. Usichukue kama kitu kikubwa sana ama kitu muhimu sana. Chukua kama accident ambapo imekupata pale barabarani. Juu hata hapa penye tuko kuna ma ministers ama kuna madaktari, watu wengi wakubwa na wako na hiyo ugonjwa. Na wana survive. Kitu kikubwa, unakula nzuri, unameza dawa, usiwache kumeza dawa. Na huyo ambaye anakuambia hivi ni nani? Ni daktari Langat. Ndiye alikuwa anaongea hivyo. Sasa mpaka huyu alitoa ukali wake. Na nikamregesa kimwanaume nikamwambia wewe tulia. Nikamuuliza unaniambia accident? Hiyo ni accident nimempata kwa barabara, sio mimi peke yangu, ni watu wote. Lakini mimi ni mgonjwa, nimekuja kupata usaidizi na mnaniua. Kwa nini? Akanyamaza kunijibu. Na huyu ni huyu Dr. Langat. Uwe Dr. Langat, ndio sasa alikuwa anaongea na mimi. Akasema Elisha, tupe siku mbili. Juu hii damu, hapa tutoi damu. Damu tunachukua kutoka Kiricho. Na Kiricho pia zinatoka tu Nakuru. Kwa hivyo, inanibidi saa hii. Sipigi simu, nataka ni fuel gari, alafu niende mpaka Nakuru. Ni complain penye damu ilikuwa imetoka. Alafu siku mbili nitakupigia simu, murudi hapa tuone vile tutafanya. Juu ni makosa isatendeka. Tulingoja simu hawakupiga. Sasa kuna siku tena nilipiga. Daktari mwanaume ndiye alishika simu. Nikamwambia nisaidie na Daktari Langat. Akasema haya, subiri kidogo, nampelekea simu. Akakata. Tena kupiga, hawachukui simu. Kupiga, hawachukui simu. Sasa kutoka hapo, nikipiga simu, hawachukui. Nikipiga simu na namba ingine, wasikia ni Elisha kutoka Chabera, wanakata simu. Hello? Hello? Morning, sir. Is this Sigowet Hospital?
Okay, my name is Kevin Phillips. Kevin Phillips, yeah? Yeah, I'm a journalist and I'm calling you from tuko.co.ke. That is Tuko News. Yeah, so basically I wanted to find out some information and I was hoping to talk to Dr. Langat. I don't know if you will connect me to him. Sorry? We don't give up. We call again. Tena watakata penye, watakata wafungi. Hivyo ndio wanafanyanga. Still not picking one. Third time now. Let's keep trying. Wow. It's four missed calls. Let's try one more time. The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone. No, we'll not leave a message. Huyu daktari amenifanyia nini? Sasa hiyo daktari itabadilisha nini? Anamaanisha nini? Akiniona mtoto mmoja. Mimi niko na mtoto mmoja, sina mwingine. Na anaamua kuua. Ni kama amechukua chakula, ameweka sumu. Hiyo sumu inamaliza watu. Sasa amenimaliza watu. Mimi nitabaki na nini? Mimi mtoto wangu alienda asaidiwe, akwenda auliwe. Mimi nimesikia vibaya na nimesikia vibaya na atalipa. Alipe hao mtoto wangu, alipe hao watu wangu watatu, ni watatu si mtu moja. Ameaffect watu watatu kwa nyumba yangu moja. Nasikia hasira ya mwisho. Ningemwona hata na macho yangu. Angejua mimi ni msasi. Sasa ananifanyia hivyo kwa nini? Huyu mtoto ameenda afaidi apate usaidizi. Na Sasa mimi nabaki na nani? Nabaki na nani? Nabaki na mkono tu. Sasa just imagine akienda hao watoto watabaki na nani? Mimi sio hao watoto niko nao peke yao. Niko na watoto wanne. Sijawahi ona kitu kama hii nilikuja kuona siku yetu amenifanyia. Na ninajiamini na ninaamini Bwana yangu. Ikiwa hizi masiku zote napimwa napatikana siku au kama siku yetu anakuja kunifanyia hii kitu. Bwanangu pia mwanaume ni mwanaume. Huwezi sema ati anafurahia tu ati yako hapo tu kuna pamoja na lakini ujui chenye roho yake inasema. Anaweza ongea hivyo na baadaye akuja kugeuke. Jua uko na ugonjwa na yeye ana. Akuache hapo. Nitaenda wapi na nitafanya nini? Tayari mimi maisha yangu shaharibiwa huko na watu wa siku wetu. Kwa hivyo sasa wameniua, wamenimaliza. Naomba serikali ingilie hii maneno yao. Wamenimaliza kabisa. Wenye wanasikia ambao wana njia ya kunisaidia wanisaidie juu ni kama nimepoteza family. Huyu mtoto ni mdogo. Mimi mwenyewe sijajua hali yake. Lakini itabidi sasa nijue ya kwamba kuna mina gani. Wame affect bibi yangu pamoja na mtoto. Jamani hiyo kitu inaniudhi sana. Inaniudhi kabisa. Sina raha hata kwa roho.